timu ni gani? Manchester United. Hizo zingine tulisema ni chama ama sako. Ni sako. Ndio hiyo sako ya ndugu. What's up wazito? Marada mtaani. Episode nyingine MPI. Moto sana. Leo tuko bypass. Watu wa Ruiru ndo wao sisi. Ndo wao sisi ama tuseme aje? Sisi yao. Ai, wewe. Mnatoka Odi bro, ubet. Mi ubet sana. Mi ubet sana na Odi. Najua huko hivyo machakula inakuanga mob. Vitu ni tamtamu. Tamu sana. Kabisa. Hebu nionyeshe ubet aje, ubet wapi? Ubet na app, ubet na site, ubet aje. Unaona kama saa hii natumia kamlika. Though mi nilikuanga mtu wa digital, nilikuanga na phone na tinjepua. Ika clash, nikajua tu hiyo hizi simamisha stories zangu. Kabisa. Si unaona sasa natumia kamlika. Mi uingia hapa. Kama saa hii leo asubuhi tu. Nimebet mtu yangu. Wacha nikujoa hapa. Unajua hiyo omoka na euros kwanza? Sana. Wewe unasema nini? Unajua sasa hii euros ndo zinazoza na tutapeana vitu fiti. Huko tumenyonya huko nakwambia. Sana. Si unaona naingia hapa 29. Unabet na SMS? Hey, wewe ni mdeadly. Uh-huh. Ndio naingia hapo. Nazituma na naeka timu zangu hapa hivi bet IDs. Alafu natuma naekelea na so kama sasa hii nimeekelea. Nagoja hapa hivi kuna kichwa lazima ingiane. Wewe uko na euros uko na timu gani? Mimi niko na Germany. Najua watafika final wanachukua hii kitu. Uko sure? Wewe hii lazima watachukua. Kitu iko ama jaba? Mimi si story za jaba. Germany wanachukua hii kitu. Tuko na Kai Havertz hapo. Kai Havertz. Unaona tuko na ni watu wa Arsenal wana perform tu international. Wewe acha story mingi bwana. Hii ni Germany lazima tuchukue hii kitu. Kabisa jo. Mimi nimeona umefanya fiti jo. Mimi hata unajua hata mwisho sijui nimeona mtu akitumia hii simu kubet lini. Lazima unajua lazima tuzitafute na njia zote. Kweli. So phone yangu iki crash tu unajua kuna kamlika hapo hivi kakushikilia. Sasa wodi sasa tumekuja na maform. Mimi nataka kupiga tenje. Wewe una bet na attack hivi yako saa hii. Wewe naona ni kama wewe ndio uko na stories za jaba sasa. Iko wapi hiyo tenje? Jaba bro. Ah. Bro, wewe kwani unaangalia mashavu? Wewe angalia mashavu. Unaona jaba wapi? Mimi nakwambia nakupea simu saa hii mpya. Iko wapi? Iko wapi mtu wangu? Hebu kwanza chukua hiyo useme nimeenda naye. Chukua kwanza hiyo. Mpige tenje hapo. Hii ni yako. Kata sio body bets. Ni nini unashtuka? Ni yako bro. Mimi mnanipima nini? Nani nakupima? Ni tenje iko hapa ama ni nini? Tenje vula ndio hii hapa. Kama uamini sufungue. Fungua bro. Umesema ni jaba bro. Jaba tunaenda bezi ya jaba saa hii sasa. Nione. Ehe. Hadi natetemeka mti yangu. Nilikuwa nafikiria ni dimi yangu umeweka hapa. Kuna time nilifanywa ngo hivyo tao lakini nyinyi nimeona ni wasi wa true. Kabisa jo. Mtamu, simu deadly, simu genje. Ndio. Sasa ingia. Sasa hii una download Odibet app, unaekelea na app sasa. Naekelea na app. Ndio hiyo sasa. Mazi. Omoka na euro, tunapeana matenje deadly hapa. Tuko serious. Onyeshe. Mimi niko fiti. Si unaiona? Kwanza hiyo unaona kama kamera ni tatu. Unaiona? Hebu ikague vizuri. Ndio hii sasa. Kabisa. Mimi sasa nina download app ya Odibet hapa haraka. Sasa kuingia huko ni ta. Kama nimetoka. Vile inafaa. Bwana. Kwani ni kesho? Si kesho. Waambie omoka na euro. Omoka na euro. Atuko na Spain, patie ma player wawili wa Spain. Kuna Yamal, kalaka jamaka Barcelona, umekataa kikalaka youngster. Kuna Gavi. Kuna Morata. So wako, yani Colada. So uko team Spain 90. Spain. Una betting na Odibet? Kabisa. Iko wapi tenje yako kwanza? Ana hiyo tenje yako. Hadi niko na hapa hivi. Uko na app? Ndio hii app ya Odibet da. Na uko na app, uko na app. Bosi. Hapa app iko. Batie kitu kwanza jua uko na app, hebu mpige kwanza kitu hapo kwanza asikie vizuri. Wewe uko viti. Sasa unajua omoka na euro. Sasa hivi tuko na promotion inaitwa omoka na euro. Omoka na euro. Umeiona kwa site, umeiona mahali? Ndio hiyo. Watu wanashinda masenki, watu wanashinda matenje, watu wanashinda do. Endelea kuwekelea bro. Unaweza toka na senki anytime. Unaweza toka na maziwa anytime. Canada juice, ndio hiyo. Sasa si ukisha uwezi mtu kale ka maneno yetu? Ndio hiyo. Taxin. Kafeve. Si unaweka vitu zako hapo ndani unamaliza hiyo story.
ama ni aje? Yeah, kabisa. Ndio. Mm. Hashtag umoko na Eurobot, sawa? Usao. Marada mtaani, ruinje, ruinje, ruiru. Hello master, unaitwa aje? Naitwa Joe Boy. Joe Boy? Yeah. Joe Boy, Joe Boy? Joe Boy, sa Joe Boy. Sa Joe Boy? Yeah. Mimi naitwa OBN, sijuka unanijua? Ah, nakufahamu kabisa. Eh? Eh. Kabisa, timu ni gani? Timu ni Manchester. Kabisa, siku zote. Bro, unaona Euros? Kabisa. Uko na timu gani hiyo Euros? Mimi niko na England. Juu ya Maino. Kobe Maino? Kobe Maino. Kijana hatari. Miaka 17. Eh? Jersey number 27. Eh? Weka kitu ndani. Anakoroga mbaya. Kabisa. Sasa niulize, unaona nani kibeba hii Euros? England. Inarudi mtani. Yeah. Surely, na Southgate? Ah, inarudi mta. Yeah. Unaona mambo ya jana? Daka ya mwisho. Sasa maneno ya Bellingham kubatisha vitu unataka tu. Tisha. Yeah. Yo ni mchezo tu. Sasa sijui kama unajua promotion yetu Omoka na Pure. Omoka na Euro Pro Max. Ah. Ya Odibet. Sijaifahamu, labda unieleze sasa. Sasa Odibet wameamua ukiekelea na 99 bob kupanda bet yote ya Euros, unaweza toka na kila, unaweza toka na senki, unaweza toka na do, unaweza toka na simu. Yaani makismat ni mingi. Ah, hiyo tutaweka. Uko na account ya Odibet? Eh, iko. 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 Eh, iko. Si basta master apewa hapa kitu basi. Eh. So upige chupa ya maji hapa kwanza ukijuanga tukijuanga dada ni gani? Ah, eh. Tukijuanga maneno ni gani? Maneno ni Odibet. Kabisa jo. Eh. Wacha tukupige mpaka reflector 1-2. Sijui kama itakusaidia mahali. Itanisaidia tu kwa barabara. Eh? Eh, kabisa. Wate mlevi jioni wao amwote. Watakuwa wananiona sana. Na uko busy. Kabisa. Watakuwa wananiona huko. Waambie Omoka na Euro Pro Max. Omoka na Euro Pro Max. Na Odibet. Kwani ni kesho? Ah. Halo halo. Manchester United. Ati timu ni gani? Manchester United. Hizo zingine tulisema ni chama ama sako? Ni sako. Yoyo sako ya nduthi. Halo halo. Ni sako ya nduthi. Naitwa Margaret kutoka Ruiru. Nafanya biashara, nauza fruits, melon, pineapple. Nazungusha tu napata kitu ya kukula hata kama ni jioni. Inafaa hivyo. Hustle inapigwa. Sasa Odibet wamekuletea hii. Hiyo achana na hiyo nyingine. Hii ukiidunga sasa vizuri. Sinaona pia uko nako kako kiasi. Ka design. Shika, shika. Ah, kauneke gawe. Etiguo. Sawa sawa. Ni aje? Poa sana. Tunataka kukupatia hii. Unataka hii kweli? Eh. Ya kuweka do. Nahitaji sana. Ni Odibet. Asante. Odibet. Eh. Kampuni ya kubeti. Number 1 Kenya. Eh. Ndio hiyo sasa. Hebu mpige pia yake. Ndio hiyo. Haya. Kabisa jo. Down road. Odibet up. Kweli ni kesho. Wewe. Si hadi ni kesho, ni leo vitu vula. Ati ni sahi sahi. Hey. Wewe. Download Odibet app. Mimi niko France siku zote, si leo tu. Eh? Si leo tu. Kitu iko vula hii. Vula hii, vula hii. Hata si ati nini. Yeah. Hata World Cup tulikuwa tu hapo hapo. Ni vile ikaenda hivyo ikaleta matatizo, lakini round hii pande ya Euro, France lazima itaweza. Kitu iko. Kitu iko. Kitu iko. Nasema ati nipige ma player wanne wa France, nipige. Ma player wenyewe yeah. Siwezi wa underline ati wote, lakini basi. Nipewa bili basi. Hiyo bape. Kwani hiyo si main? Sio ni main. Huo ndo kusema. Huyo ndio niko nyuma yake. Hata mimi wanabeba. Hata mimi ni footballer. Lazima nikuwe namba ya mimi ni striker. Unacheza namba 9? Oh, 9. Eh? Eh. 9 kitu iko. 9 kitu iko. Hebu nione hiyo tenje yako kwanza. Unajua? Turu, si ati nini? Hiyo tenje kwanza. Eh. Yo, ndio waka. Mimi nataka uwekele bet. Sasa unashindwa hii sasa. Hiyo yenye kuwekelea na katululu ndio utanionyesha. Eh, mimi naekelea katululu na hizo zingine. Android. Sasa itabidi basi tujue vile utapata tenje. Juu sasa mimi sielewi vile utashinda hapo ukifinya finya manama. Manzi, eh? Manzi. Ati France. France. Kitu iko. Zote sio leo tu. Eh. Zote. Kesho kutwa na hata hiyo siku nyingine. Kabisa. Odi nao amekuja na kismat leo. Tunataka muonchoke kwanza kwa hii young. Ukwange unaekelea kwa Odibet app. Takubalika manzi. Sijui kama unajua Omoka na Euro promotion. Ah, sina rada. Wewe unaniambia. Eh, wewe unaniambia. Watu wanapewa masenke, watu wanapatiwa ganji, watu wanapatiwa mambulu. Bro, kuna makismat dead. Hata unaweza kiodo kwa account. Ah, hiyo itakuwa imeweza si ati nini. Alafu sasa unajua hasa unajua ukiwa na mkia kaa hii, huwezi access mneti. Manze. So huwezi access app. Maana dina hovya kutolea kenyewe, jua dimi najua si easy access. Manze. Haina brother sasa. Wacha master hapa bless up. Kabisa jo. Hii ni kata sio body base bro. Eh? Yako
nakubali. Hapo sawa, hapo sawa. Unasikiaje? Unasikiaje? Kwanza sasa hivyo nimeanza, nitakuwa nimeifungua, nitakuwa nimei unlock, nitakuwa. Wewe useme wewe tumekuwekea demand au hiyo tulipiga kona wewe ikakuwa? Sasa hivi tu. Sio kesho, ni sasa hivi tu. Na kanaona hivyo wote, hata hiyo game ya leo lazima nitaekelea. Road debate, unaona amekupiga tenje kitu hiko. Si dimanga ndugu yangu. Si dimanga, ni bidi ya Maulana ndio hiyo bana. Mbaya sana. Mbaya sana. Unamaanisha hadi mimi nikiekelea saizi sasa nitakuwa kwenye mtandao. Walai. Hadi senke. Senke. Unaweza apiga hadi mbulu. Design gani? Bro, ukiekelea tu euro game yote na 99 bob unapata gayo. Unapata hiyo kisma. Wewe imeweza. Na sio kesho. Hata hata saizi hii tu nitakuwa nimeekelea itakuwa bia. Ulai vila. Vile inafaa. Kabisa bro. Shukrani. Sema umoka na euro. Umoka na euro. Pro Max. Yeah, Pro Max. Hiyo. Kabisa jo. Halo halo. Kitu iko. Wewe. Wewe. Ndio hiyo. Menje ni uta. Nimekuwa nikiekelea natoa wenyewe, unapata na mwenye anakuambia ati mimi nataka kwenda kazi, kwani wewe ununuangi simu, kwani wewe uko kazi? Saja ni nani? Manzi bidii ya Maulana usikii. Imewe. Odibets. Wazi bro. Kabisa tulisema tunapigana vitu deadly. Karada. Karada, mta yako tunakamu. Leo tumekuwa Ruiru. Tumekuwa bypass, tumepiga malapu kumwatch. Tunataka kuingia za bei ya jing sasa na huko juu kwa juu. Tuone watu wanachezaje. Wewe omoka na Euro Pro Max. Vitu vula. Halo halo halo. Niko Ruiru wapi? Ruiru ndani ama Ruiru nje? Hapa ni Ruiru Junction. Junction. Yeah. Ndani ni huko. Ndani ni huko, hapa ni Junction. Ah, haina pressure, haina pressure. Ati unasema na kuanga mzuri timu yangu ndio? Timu yako ndio timu napo support ndio mbaya. Lakini mimi ni kijana mzuri sana. Wewe ni mzuri lakini unaona change team? Umemaliza. Nikuulize, unaona Euros kweli? Uliona jana? Ah, jana kidogo nilibugia nikamaliza. Sikuona niliridhika. Wewe ni wa timu gani Euros? Uko na timu nchi gani? Ni mbaya. Kai Havertz. Hivo hivo. Acha bana. Sasa surely uko serious? Kwani tunabadilisha? Hatuwezi badilisha. Sasa nataka kukuchanua bro. Kuna promotion inaitwa Omoka na Euro Pro Max. Omoka na nini? Euro Pro Max. Yo hiyo. Ni Odibets jo. Wanapeana mazenge. Si unaweza taka senge nyingine? Hai kweli. Si ndio hiyo? Wanapeana mazenge, wanapeana matenje, wanapeana mpaka ganji. Yaani vitu ni mob za kujishindia. Unahitaji tu kuingia Odibets. Wekelea bet ya 99 bob kupanda. Kwa game yote ya Euros, unaonajua Euros naenda kuisha, so lazima uchangamke. Ukweli, ukweli naisha. Uwezi jua kismati yako, tuweza rudi hapa na mazenke. Walai. Ama ni aje? Walai maa, nikiona senke mpya, nizafurahia sana. Sindio? Imezeka. Unaitwa aje ndugu yangu? Yatangwa Kim. Kim? Ama Kimse. Kimse? Haya. Mi naitwa Obienji. Umesema unachukia timu yangu lakini mi niko na roho safi. Safi lakini timu ndio mbaya. Tumekuja hapa na mareflector 1-2-1-2, tunataka kwa bless up. Tumeona hapa. Taki, unajua kuna mbogi ya usiku sako. Dunga. Kuna mbogi ya usiku. Unapiga ujipawa. Ujipawa na inti. Teke. Haya, saa basi. Ajiblezo. Mi naitango Peter Mwangi. Peter Mwangi? Yeah. Pinches? Yeke moda. Andongani? Dongani. Ono dongani. Ayayay. Sindio hiyo? Masaa ni za usiku. Masaa ni za usiku. Hiyo. Juu ya masaa usiku tumekupiga hii reflector. Usiogope kudunga. Usione malori hapa zimepita wazi ati tunasema zikuja kuona. Kabisa tushamaliza rada ya Ruiru. Tumekuja huko tumepiga na matenje, tumepea na marada, tumepea na maform. Mpaka mawantu zimecheza. Omoka na Euro Pro Max. Kitu iko kitu live. Ekelea na 99 bob and above. Ekelea game yote ya Euros. Promotion ikiwa unaweza angukia mbulu, unaweza angukia senki, unaweza angukia tenje, hata ganji. Marada mtaani, halo. Marada mtaani.